mbalimbali. Kwanza ni wapongeze sana kwa kusaidia ujenzi wa zahanati ya kijiji itakayoenda kuokoa maisha ya wanawake. Shiriki uchaguzi kwa uadilifu. CCM oye! Oye! Lakini pia tuna uchaguzi wa vitongoji na vijiji. Kwanza muhakikishe mmejiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Lakini tulipeana maagizo mkafanye sensa ili tujue takwimu sahihi ya wanachama. Kuna yale mareja yetu, kuna wanachama wengine pale wamehama, wengine wameolewa, hata wengine wamekufa. Lakini ukiomba takwimu wilayani unaletewa vile vile. Tukafanye sensa upya. Tusibumbe makatibu huko chini. Sisi tumeenda kwenye sensa. Tumeenda kwenye semina ya sensa Dodoma. Tumeletewa ushahidi. Unamuona mwanachama, unaona namba yake, unaona picha yake, anapigiwa simu na anapokea. Na anajulikana anakaa kata fulani, tawi fulani, shina namba ngapi. Lakini leo hii ukiniletea mwanachama hewa, tutashindwa kupata takwimu sahihi ya wapiga kura. Sisi tunataka tukielekea kwenye uchaguzi, tunajua kuna mwanamke ana changamoto, kuna mwenzetu ana changamoto. Tufanyeje? Twendeni tukatatue zile changamoto ili tuweze kushinda. Tunavyosema jeshi kubwa tunamaanisha. Kama tuna rais mwanamke, utashindwaje kuwa mwenyekiti wa kitongoji mwanamke? Utashindwaje kuwa mwenyekiti wa kijiji mwanamke? Uchaguzi wa vitongoji na vijiji mkagombee. Mmenielewa? Umeelewa. Hizi nafasi sio hatimiliki. Usema hii nafasi ya mtu. Lakini msiwaze uchaguzi wa 2025. Wazeni saizi hapa tunatokaje? Tunatoboaje? Kabla kuruka agana na nini? Sasa kuna watu hapa Mkuranga wanawaza 2025. Lakini wamesahau kama tuna vitongoji na vijiji ambapo tukipigwa kule kwingine hatutoboi. 2025 ni uhai. Huwezi kujua leo kilala usiku kesho utakuepo. Haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Lakini tusineneane mabaya. Leo hii umemkataa huyu diwani. Lakini kesho kaenda kushinda. Utaingiaje nyumbani kwa diwani? Tusimamie kanuni. Tusimamie nini? Kanuni. Tufanye kazi na viongozi waliopo madarakani. Muda ukifika ni haki ya kila mtu kugombea nafasi. Lakini muda bado, tuachie wa viongozi wetu wafanye kazi kwa kujiamini. Sio tuwaweke roho juu washindwe hata kutimiza majukumu ya wananchi ambao wamewaamini. Sisi tupo hapa wajumbe, lakini kuna wananchi kibao ambao wanawategemea viongozi hawa. Leo hii unawasemea watu kwa ubaya. Hebu tujiulize. Lakini ukienda ukirudi hivi mtu kakufanya nini? Zahanati ndo kama hivyo inajenga. Mifuko 100 mnapata. Loli za mchanga 4. Hamna shida. Tuwasemee viongozi wetu kwa mazuri. Tumsemee Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Tu elimu bure. Sisi wanawake siku zote ndio wahanga. Wakina baba wengi sio wote wanatutelekeza sisi wanawake. Kazi yako kama mzazi kununua tu vifaa vya shule. Watoto wetu wanasoma. Kuanzia primary hadi kidato cha 6. Jamani, nani kama Mama Samia? Hakuna. Nani kama Mama Samia? Hakuna. Tumunge mkono mwanamke mwenzetu. Lakini pia tutamuunga mkono vizuri kwa kugombea ili ile azma ya 50-50 ikafanya nini? Ikatimie. Leo hii hapa itakiwa aje mjumbe wa kamati ya utekelezaji taifa. Lakini pia ni mjumbe wa baraza kuu taifa. Lakini pia ni mjumbe wa kamati ya uchumi na fedha taifa. Na ni mwenyekiti wa jukwaa la wanawake mkoa wa Pwani, Bi Maria Mulege. Lakini leo hii nimemwakilisha mimi kama katibu wenu wa UWT. Alivyonituma na yule mimi ni bosi wangu, nimetumika, nimekuja kwenu, nipokee mimi kama Maria Mulege.
Kidumu chama cha mapinduzi. Mbaraza safi. Safi. Maria Mulega oye. Oye. Nani kama Maria Mulega? Hakuna. Nani kama Maria Mulega? Hakuna. Anawapenda sana. Na amewaambia, ameniambia niwaambie msamee. Na siku nyingine atakuja. Sawa. Kina mama, muunge mkono serikali yenu chama cha mapinduzi. Nyinyi ndio mnategemewa. Kula zenu ni za uhakika. Mwanamke akisema hapa no, ni kweli no kweli. Tuweze kujenga zahanati kwenye kijiji chetu. Mpango huu wa zahanati umeanzishwa na serikali ya kijiji chini ya mwenyekiti wa kijiji anaitwa Masudi. Masudi ni mpiganaji mzuri tu wa maendeleo ndani ya kata hii na kijiji hiki. Miongoni ma mipango yake, alilazimika kwenda kuomba msaada kwa mheshimiwa mbunge, na mbunge bila kusita, bila kigugumizi, tulimchukua sisi wenyewe. Baada mimi kuitwa na kamati ya siasa ya tawi, nikakabidhiwa mwenyekiti wa kijiji, na mimi nikaiomba kamati yangu sasa ya kata, nikamchukua mbeba mwenyekiti huyo mpaka ofisini kwa mbunge. Simenti kama hapo unavyoona, na kazi inaendelea, na lori 4 za mchanga kwa ajili ya kusupport ujenzi huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nikuhakikishie tu wanawake wenzangu hawa waamini katika utekelezaji nzima wa jumuiya yako ndani ya kata hii. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tuna vijiji 7, vitongoji 34. Nikuhakikishie mgeni rasmi, kwa uwezo wa kina mama hawa, hakuna kitongoji wala kijiji kitachopotea kwenda kwa wapinzani. Hawa kina mama wanajielewa na wanaelewa umuhimu wa Chama cha Mapinduzi. Kina mama hawa wana sifa moja nzuri, kwamba hawakubaliani yanayosemwa, wanakubali yaliyotendwa. Wewe kaseme tu, lakini hako tayari mpaka waone kinachotendwa. Pia mbunge afai, wao watakuwa na wewe mwenda wazimu. Sababu amefanya, tumejenga sekondari pale. Tumejenga makarafati ya barabara. Leo aje mtu mwingine aseme, "Oh, sekai Chama cha Mapinduzi ndio inakata akifanya kazi." Wao na kina mama hawa wanakucheka. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie, kina mama hawa wako bega kwa bega na Chama cha Mapinduzi. Kina mama hawa wanaisupport jumuiya yako kwa akili, kwa busara na heshima yote. Ambaye waziri wa mifugo alituletea, ametuletea mifuko ya simenti 100 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Misasa. Kwa hiyo na sisi kama akina mama tumeona leo katika miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi tumeamua kuja kushiriki. Ndiyo. Kutoa nguvu zetu kazi. Sawa. Kwa hiyo mgeni rasmi, katibu wa wilaya, hii leo ndo kazi yetu miaka 40. Tunafanya uzinduzi wa kufyatua matofali kwa ajili ya zainati aliyotuletea mheshimiwa mbunge. Mimi kwa jina naitwa Fatuma Sefu Jongo. Ni mzaliwa na ni mkazi wa Misasa. Ni mwanakijiji wa Misasa, kijiji cha Misasa. Tupo hapa kwenye uzinduzi wa jengo letu la zahanati. Hili jengo limeanzishwa na mradi wa kijiji, ambayo michango imetokana na wanakijiji wenyewe. Tulichangia kwa nguvu zetu na kupitia mfuko wa serikali wa kijiji. Wanachama, wananchi wenyewe walichangia kwa kila mwanakijiji shilingi 5,000, na kijiji kikachangia kuanzisha mradi huu wa kijiji. Kiwanja kimetoka kwenye mfuko wa serikali ambacho kilimenunua serikali ya kijiji chenye thamani ya eka moja. Pia kwenye ahadi ya mbunge alituwekea ahadi, tunashukuru kwanza kwa kumshukuru mbunge kwa kutimiza azimio lake lile la mifuko 100. Leo ndo tupo hapa kwenye uzinduzi huu wa kufatua matofali haya kwa ajili ya zahanati. Jina naitwa Nuru Ali Sifa, natokea kijiji cha Malenda, kata Rukanga, wilaya Mkuranga, kitongoji Malenda mjini maarufu Mlibilibi. Nimekuja hapa kwa nia ya kumuunga mkono mheshimiwa mbunge kwa kutengeneza jengo la zahanati ili kuwakomboa kina mama
wanapokuwa wajawazito pamoja na watoto kliniki. Kwa hiyo hali hii tumekuja kushiriki sisi wanawake kwa pamoja kutokana na kata zote za kata saba za vijiji kata ya Lukanga kushiriki hapa matawi saba ya Lukanga kushiriki kwenye zoezi hili.